Alliance Amina Fero of Africa Cup of Nations. Malawi ili mugrubi ndipo timu ya Zimbabwe ili mugru H Oseo Amina Fero au November makama timu imozi ndi Dennis Chembezi. Imwerero Dennis Chembezi wayamba panja. Kuli mitambo kuli mikwiti teka chikodi chiro kusadabuza nkambi sisi na teke. Tipenipeni mata Zimbabwe. Magamba kuti masoro kwa na anai. Nankoka koka mnyamata timu ya ingono ya bullet. Waswela buno kambiri sinu nake yamba nipo waita niza timu yake kutenga chifu kamna ligi ya Football Association of Malawi. Contract yake mina wasaina jagaji mekuta 2022 mjuni. Mvego tima timu angapo wako France akumusu na mnyamata mine Frank Gabadinho Muhango. Kuma wabanga mbili kwa mbili kwa South Africa pamene kwa sewera osewera mbili ya kumalawi kuma yeyo woyamba kato kukusukula kuna kuwesa tikoleza mbili kuposa wenali ya semuliki mbili Zimbabwe. Medinda Mutik simpuzi suamba zaga makumia wira kukunzi sanchuri mbili 20 years of experience. Kumasu maite bitwa doa ndrasi kumu kumalawi. Ama tamanga ya mika nchesta. Akuwazu mzazu ngu kwa United States of America. Ya mika nchesta. Wavala jesu number 20 ya Malawi. Siku lawi. Las Vegas. Ndiye timu yake mina kusewira. Muhango. Kumana nai mnyamata Kinyahara. Kwa jesu number 10. Kinyahara. Dua timu ya Red Alos kwa ku Zambia. Kinyahara mjirabu Chester Mabe ni Malawi. Makamaka Zimbabwe kita kwenye mata pita kwa vikita cha Malawi kumbuyo. Sina moto tafadwa Rusika Mbabe kwa sabatari kwa mwapa pambini. Nali Tanaka Kinyahara ina maswala team Zimbabwe chikoti chiwa sisi na tepe Kinyahara nyamata mbuyo Zimbabwe King Nadolo number 1995. Wagoleza zgoleza kwa na 11 season ya pita King Nadolo amusama alikuwa mbili nyamata wa vingongo Nadolo magamakuwa vingongo ndikatema kuma Nadolo jezi number 7 wa Zimbabwe zigoli zokuwa na 11 season ya pita ama sula timu ya Dynamo FC na sula timu ya Highlands Park na sula South Africa timu ya Kaizer Chiefs. Goleta zigoli zitatu zoka basi. Chiji ligendi jani. Timu ya Zimbabwe. Mpuzisi wao. Africa Cup of Nations. Alindinta wiloga. Uloi pa kwa mbili. Maka maka gulop cha kwa mbili. Na gonjesa timu ya Zambia. Bench ya Malawi kuli Gerard Piri Junior, Dennis Chambers, Chimango Kaira, Andrew Marisero, Misia Muhone cha mbili. Ndiye mata Zambia. Kwa hivyo ni kile kuli Gold Coast. Vero kwa Malawi tunajiri kwa limonzi monzi. Masoro yena ubatu wa Botswana kwa masoro kukutu. Mbili yao. Kama bilia. Nadolo kumaso Evers Katema. Makodi King Nadolo ni ndani. Kumbali ya Zimbabwe. Nyamata hake. Umangwa kumanandi Algeria Group H. Ya Africa Cup of Nations. Ndamenewa. Kumatimu inakwa nisa kumenya Zambia 2-1. Zambia ya Pamalawi 1-0. Kumamasamu ampi.